Ebu mniambie leo, ni wangapi wenu walinunua mkate leo? Sini nyinyi wote? Mulilipa kodi leo. Ni wangapi wanakunywa maji kila siku? Munalipa kodi. Ni wangapi ambaye wako na watoto ambaye amebaki nyumbani? Nataka kuona ni wangapi wameweka watoto ambaye amebaki nyumbani? Ambaye mmekosa karo? Kama baba angekuwa rais leo, watoto wenu wote wangekuwa wamepata pesa ya kulipa shule. Ni wangapi ambaye hawana pesa leo, walikuwa wanatarajia shilingi 6,000 mfukoni? Ni wangapi ambao inua mkono? Ni wangapi nyinyi wote? Kama baba angekuwa ndiye angekuwa huko, mngekuwa na hiyo pesa leo. Wacha niwaambie, hii serikali ambaye imenyakua hii kiti ni serikali ambaye inawanyanyasa. Bei ya vitu imepanda. Unga imepanda, sukari imepanda, karo ya shule imepanda. Wanasema pia ile mali yote ya umma kama Kenya Pipeline ambaye ndio security yetu ya Kenya, mafuta yote ile ambaye inatoka hapa mpaka Busia, wanasema wanataka kuuza wajinyakulie. Mtakubali hiyo? Sasa acha niwaambie, hii vita ni vita ambaye ni yako. Ukiona baba anasimama hapa apigwa na jua, ukiona mheshimiwa Kalonzo Musyoka anasimama hapa anapigwa na jua, si kwa sababu yake, ni kwa sababu yenu, watu ambaye wako chini, watu ambaye wanaumia. Na sasa imefika wakati ile tutaacha kuwa ignorant. Tuache kuwa ignorant, tusimame, tupiganie haki yetu. Mimi nataka kuona kwa mkono ni wangapi wako tayari kupigania haki yako. Kama umechoka na maisha venye ikoenda, sasa fungua masikio. Kesho wanataka kubadilisha sheria ili Ruto peke yake achague IBC Chebukatis wote. Mtakubali hiyo? Ile shida yote ni mko nayo hapa, acha niwaambie. Walipoingia, kitu ya kwanza kufanya ni kupandisha kodi. Wakakula shilingi bilioni 4 kwa raha, wao ukipigwa na jua. Mimi nataka kuwaomba watu wa Mavoko, nataka kuomba watu wa Machakos, leo hii imefika wakati ile ya kusema enough is enough. Unasikia hiyo njaa ambaye mko naye? Hebu nione kwa mfuko, kwa mkono, ni wangapi hawajakula chakula sahi? Ni wangapi hawajakula chakula? Na mimi nataka ukasirike, mimi nataka ukasirike, kwa sababu Kenya hii ni Kenya yetu wote, ama sivyo? Sini hivyo? Basi asanteni sana, wacha nimpatie mheshimiwa. Mheshimiwa baba. Baba. Mheshimiwa baba. Baba. Mheshimiwa baba. Baba. Mheshimiwa baba. Baba. Mheshimiwa baba. Haya, haya, haya. Wana Mavoko, hey! Unataka kumsikiza baba? Unataka kumsikiza Kalonzo? Unataka kumsikiza Kioni? Wandai. Basi hii kipaza sauti kwanza napatia baba, anataka aongee na nyinyi kwanza, alafu atatu introduce. Haya. Sasa mimi napatia kiongozi walio wachache katika mbunge. Na wale wengi nataka nimpatie Wandai kutoka hapa.